ningependa kupongeza rais kwa kazi yake amefanya ya kubadilisha mawaziri. Ndio. Na tunataka kazi. Tunataka kazi ya kuridhisha hawa vijana. Watu wapate kazi, vijana wapate kazi. Waingie ofisini. Kazi, viwanda vyote vyenye vilikuwa vimeanguka tunataka viamuke, vianze kufanya kazi. Hakuna bunge liliyopitisha liliyopitisha sheria ya soko huru. Hiyo soko huru ni mambo ambayo rais mstaafu Arap Moi alitoa kwa sababu ya ufisadi ambayo ulikuwa umeingia katika kampuni. Tunataka viwanda vyote ambazo zimeanguka irudi. Ndio tujue waziri wenye wamewekwa kwa kazi wanafanya kazi. Na kama sio hivyo tutaitisha hao tena watoke. Na hao waziri wakitoka tena watoke pamoja na rais.